Karibu tena kwa Ndefam channel nzuri kabisa ambayo inakusaidia wewe mzalishaji kuweza kujifunza masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na uzalishaji kwenye eneo la mazao au kwenye eneo la ufugaji wa wanyama mbalimbali kama nguruwe, kuku pamoja na wanyama wengine wengi sana ambao natamani siku moja uje kuwafuga. Jina langu naitwa Lembo Kija, napenda sana kuhusiana na masuala mazima ya uzalishaji hasa kwenye ufugaji pamoja na kilimo cha mazao mbalimbali. Na leo ningependa nishare na wewe concept au kitu kidogo sana ambacho ni muhimu sana kwako uweze kukifahamu upo kwenye biashara ambayo inahusiana na ufugaji wa wanyama mbalimbali ikiwemo nguruwe, kuku pamoja na wanyama wengine. Lakini kama wewe upo kwenye eneo la ufugaji wa wanyama kama nguruwe, kuna kitu cha msingi sana ambacho ningependa nishare na wewe nikusaidie uweze kujifunza na kuweza kufahamu ili kusudi kiweze kusaidia pale ambapo unapopitia changamoto au unapoingia kwenye biashara husika ya ufugaji wa nguruwe, ili kusudi uweze kutotoa changamoto ambazo huenda zitakuja zitokee. Mojawapo ya shida kubwa ambayo inakuwa ni changamoto kubwa sana kwa wafugaji wengi wa nguruwe ambao wanafuga nguruwe wao ni pamoja na uhaba wa mbegu bora ambazo zinatakiwa zitumike ili kusudi mfugaji aweze kupata tija. Lakini changamoto ya pili ni changamoto ya chakula ambacho mfugaji anatakiwa akitumie ili kusudi aweze kupata tija kwenye uzalishaji wake, hasa kwenye kunenepesha nguruwe wake. Lakini pia changamoto ya tatu ni changamoto ambayo inahusiana na masuala mazima ya usafi kwenye eneo ambalo mfugaji wa nguruwe anaitumia kuweza kuwafuga nguruwe wake. Na inawezekana pia hata wewe kati ya hizo changamoto ipo moja au mbili au zote zipo kwenye eneo lako ambao unatamani ulifanyia kazi au tayari unalifanyia kazi kwenye eneo lako la ufugaji wa nguruwe. Unapoamua kuingia kwenye biashara au kwenye process nzima ambayo inahusiana na masuala mazima ya ufugaji wa nguruwe, unatakiwa ufahamu kwamba unaingia kufanya biashara ya aina gani. Katika masuala mazima ya ufugaji wa nguruwe, hatuingii au mfugaji aweza akaingia tu kwenye biashara ya ufugaji wa nguruwe bila kujua anaenda kufanya biashara ya aina gani. Na kifupi kabisa, kuna biashara nyingi ambazo zipo ndani ya ufugaji wa nguruwe. Biashara ya kwanza, unaweza ukaamua kuanza ufugaji wa nguruwe kwa lengo la kuzalisha mbegu, yani kuzalisha vifaranga na kuwauza. Biashara ya pili, unaweza ukaamua kununua nguruwe angalau ambao wana miezi kuanzia 3-4 kwa ajili ya kuwaleta pale ambapo unawafugia ili kusudi uweze kuwanenepesha. Na biashara ya tatu, unaweza ukaamua kuwa unatengeneza chakula au unazalisha chakula ambacho kina virutubisho ambavyo vinatakiwa ili kusudi wafugaji wote wa nguruwe ambao wanakuja au wale ambao wanafuga waweze kukitumia chakula ili kusudi waweze kupata tija kwenye biashara ya ufugaji wao ambao wanaufanya. Na biashara ya nne, unaweza ukaamua wewe kujikita katika kununua nguruwe ambao tayari ni wazima kwa ajili ya kuwakusanya alafu unapeleka sokoni. Zote hizi ni biashara ambazo zinapatikana ndani ya ufugaji wa nguruwe. Na inawezekana wewe ulikuwa unajua kwamba nikiingia kwenye biashara ya ufugaji wa nguruwe nitafuga, nitazalisha, baadaye nitaingia kwenye aina nyingine ya biashara ambayo inapatikana kwenye ufugaji wa nguruwe. Na siri moja ipo hapa. Unapotaka kuanza biashara ya ufugaji wa nguruwe au inawezekana una muda mrefu unafanya hiyo biashara, inatakiwa utambue kwanza unataka uingie kwenye biashara ya aina gani. Unataka uzalishe vifaranga, unataka unenepeshe, unataka uuze vyakula au unataka ufanyaje? Ili kusudi uweze kufanikiwa mapema au uweze kupiga hatua kwa haraka, ni lazima uanze na biashara aina moja ili kusudi uweze kujua changamoto ambazo zinapatikana kwenye biashara na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri. For example, hapa kuna nguruwe wa marika tofauti tofauti. Hapa kuna nguruwe ambao wapo kwa ajili ya kuwazalisha, yani kwa kuuza vifaranga, lakini pia kuna nguruwe ambao wapo kwa ajili ya kuuzwa ambao wana angalau miezi 3, miezi 4 wanaingia sokoni wanauzwa, na yule mnunuaji ambaye ananunua wale nguruwe anawanunua kwa lengo la kwenda kuwanenepesha. Na wewe inawezekana ikawa ni ngumu kuzibeba biashara zote hizo, lakini kwa kushauri ni kwamba unaweza ukachukua biashara moja ambayo unaona kwamba inaleta matokeo au itakuwa na faida kwako kuweza kuanza, na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri kwenye hiyo biashara ambayo unaifanya. Na kitu kingine, unapoamua kuanza biashara ya ufugaji wa nguruwe, hatufugi nguruwe kimazoea. Tunafuga nguruwe ili kusudi tuweze kupata faida, au tunafuga nguruwe kwa ajili ya kulinda mtaji ambao tumeuweka pale kwenye uzalishaji, na mwisho wa siku tuweze kupata faida. Ni kama tu katika biashara zingine, unaweza ukaamua kuweka biashara kwenye benki, biashara kwenye vitu vingine kama ununuaji mazao, lakini lengo kubwa ni kwa ajili ya kwanza ulinde mtaji wako, lakini cha pili uweze kupata faida kutokana na mtaji ambao ulishaweka hapo kwenye biashara ambayo unaifanya. Cha msingi ambacho tunatakiwa ukifahamu ni kwamba
unapojiandaa kuanza uzalishaji wa nguruwe, unaweza ukajihakikishia kwamba utapata matokeo pale ambapo tu utahakikisha una ujenzi wa banda ambao limezingatia viwango, unafanya usafi kama inavyopaswa, lakini pia una mbegu bora ambayo itaweza kusaidia wewe kuweza kufanya vizuri kwenye uzalishaji wako ambao unafanyia kazi. Lakini pia changamoto kubwa ambayo inakuja kuleta shida kwa wafugaji wengi wa nguruwe ni pamoja na changamoto ya chakula ambayo nimesema hapo mwanzoni, lakini pia changamoto ya uhaba wa soko. Na kwa kifupi ni kwamba katika biashara ya ufugaji wa nguruwe, ukifanikiwa kupata eneo ambalo kuna uwezekano wa kupata soko, utafanikiwa sana kwenye biashara ya ufugaji wa nguruwe, kwa sababu ukiweza kumanage kiwango cha chakula au jinsi ambavyo utakuwa unawalisha nguruwe wako, utaweza kupata faida zaidi. Na hapo utaweza tu pale ambapo utatumia mbegu nzuri ambayo ni mbegu ya kisasa ambayo ina uwezo wa kukua kwa haraka, lakini pia ina uwezo wa kupatia matokeo kama jinsi ambavyo unaweza ukafanya kwenye uzalishaji wako ambao unaofanyia kazi. Na I think ni muda mrefu hatujaongelea masuala ya ufugaji, lakini kifupi ningependa nikushukuru kwa wewe ambao unaendelea kwenye biashara yako ya ufugaji ambao unaofanya aidha kwenye ufugaji wa kuku, ufugaji wa nguruwe, ufugaji wa ng'ombe, ufugaji wa nguruwe au ufugaji wa samaki, na naamini kabisa utaweza kupiga hatua kubwa zaidi katika hiyo biashara ambayo unaifanya. Kama wewe ni mara ya kwanza kuangalia video kwenye hii channel ya Kolendi Farm, usisite, unaweza ukasubscribe kusudi uweze kupata information na video ambazo zitakufundisha masuala mengi zaidi kuhusiana na jinsi gani utaweza kufanya ufugaji wako ukuletee matokeo makubwa zaidi, lakini jinsi gani utaweza kufanya uzalishaji wako aidha wa mazao au wa wanyama wengine waweze kupatia faida zaidi, na mwisho wa siku uweze kufanya vizuri na upate maendeleo makubwa zaidi. Asante sana, tukutane katika video nyingine.